Hello, karibu kwenye ministry. Shukuru Mungu kwa sababu yako na kwa namna ambavyo umekuwa mtu ambaye unafuatilia mara kwa mara. Mungu akubariki sana. Hasa kuna mtu mmoja anaitwa Deepak Chopra. Alishawahi kusema kwamba the awakening is not charging who you are but discarding who you are not. Akimaanisha kwamba kuamka si kubadilisha wewe ni nani, bali kuacha kuwa yule usiye, manake kuacha kuwa mtu ambaye sio unayestahili uwe kwa muda fulani na wakati fulani. Kwa hiyo ukisoma vizuri kitabu chake mtu utaona kwamba anaonyesha kwamba usiogope kuamka peke yako. Mara nyingi walioamka mapema hawakubaliani kabisa na waliolala. Sema kabisa wahekimu kwamba mtu aliyelala sio sawa sawa na mtu ambaye ameamka na tembea. Manake mkaa bure au mkaa ndani sio sawa sawa na mtu ambaye ametoka kaenda kukutana na watu wengine, kwa sababu anaweza kubadilisha maarifa, anaweza kubadilisha vitu mbalimbali kwenye maisha yake. Kwa hiyo kuna kitu ambacho nataka ukijue kwamba habari ya kuamka kihisia na kiroho, kuamka kihisia na kiroho. Na tunaposema kwamba habari ya kuamka kihisia, tunamaanisha ni kufikia hatua ya kutambua hisia zako, kuzifahamu vizuri, lakini pia kujua maumivu yako yako wapi, vyanzo vyake, lakini pia kujua huzuni yako, nini ambacho kinasababisha magonjwa ya huzuni, lakini pia kujua hasira yako iko wapi na furaha yako iko wapi, na kuanza kuviheshimu badala ya kuvipuuza, kwa sababu ukivipuuza basi vitakuwa vinakuharibia mambo yako, ila ukianza kuvifanyia kazi na kuvishughulikia vinaweza visikufanye chochote kibaya, lakini vikawa yote vya msingi kwako. Kuamka kiroho, tunaposema hivyo tunamaanisha kurudi katika uhusiano wa kweli na Mungu. Maana kitu ambacho kimefanyika nyuma yako au kimefanyika kwenye maisha yako kisicho kizuri, sasa ukaamua kwamba uamke tena, manake una be restored again, na kutambua lengo la maisha yako na kuanza kuishi kwa utii wa kiungu badala ya mazoea ya kimwili. Unaachana tabia za mwili, unaamka unaamua kuishi maisha yako ya spiritual life au maisha ya kiroho. Ukisoma Waefeso mlango wa 5 mstari wa 14 anasema hivi: amkeni ninyi mlalao, ondoke katika wafu, naye Kristo atawapa nuru. Naye Kristo atawapa nuru. Maanisha kwamba wale ambao walikuwa wameharibu mapenzi ya Mungu wanastahili kuzaliwa upya ndani yao. Manake kilicho ndani yao, kile kipawa kinastahili kuzaliwa tena upya, kwa sababu walipewa ila walikichezea, adui akakichukua. Kwa hiyo wewe unaanza kuona mambo kwa namna ya kimungu tofauti na mwanzoni, kwa yule ambaye ameamka tena, kwa mtu ambaye ameamka tena kiroho, au mtu ambaye ameamka tena kihisia. Na kuna ishara ambazo ukianza kuziona kwenye maisha yako, ujue kwamba wewe ni mtu ambaye haujaamka kihisia na kiroho pia. Kuna vitu ambavyo ukishaanza kuviona, dalili fulani ukishaanza kuziona kwenye maisha yako, ujue kwamba something is wrong. Kuna vitu ambavyo haviko sawa. Jambo la kwanza, ukiona mtu ambaye hajaamka kihisia na kiroho, ujue kwamba anaishi kwa mazoea. Unaishi tu kwa mazoea, kila kitu umeshaona ni kawaida, badala ya kuishi kwa kusudi unaishi kwa mazoea. Mungu akuumba kwa kusudi, lakini unaishi kwa mazoea, unachukulia kila kitu kawaida, kawaida. Lakini ishara ya pili ni anaficha maumivu badala ya kuyaponya. Anaficha majuto ya jana, vitu ambavyo vilimuumiza, badala ya kutafuta njia ya kuviponya. Na solution pekee ya kuishi kwa amani ni ya kuacha yale majuto ambao ulikuwa nao jana, vitu ambavyo ulifanyiwa, vitu ambavyo vilitendeka kwenye maisha yako, unaachana navyo, alafu unaendelea na maisha mengine mazuri ya kumpendeza Mungu. Lakini jambo la tatu, kwa ishara nyingine, anaishi kwenye hatia ya jana, yale anakumbuka yale ya jana, vitu ambavyo anafanyiwa, anaishi kwenye hatia ya jana. Kwa hiyo unakuwa umebaki kwenye hatia za jana,
hawazi kuamka tena, anawaza yaliyopita, lakini anapuuza sauti ndani ya Mungu. Mungu anachomwambia ni rahisi sana kupuuza, kwa sababu bado hajaamka kiroho wala kihisia, na hii inamsumbua mara nyingi sana. Lakini jambo la mwisho, anaamka kimwili, lakini roho yake imelala bado. Anaamka, anashangaa mtu anatembea, mtu anaongea, anapiga story, anakula na kunywa, lakini ndani yake roho imelala kabisa, kwa sababu yeye hajaaccept yale maisha ya spiritual, au hata kama alikuwa nayo kipindi hicho, ila ulifika wakati ambao hayakuendelezwa yale maisha, yaliuliwa moja kwa moja. Na baada ya kuwa hivyo, basi maisha yake yakawa yamekuwa ya kuharibika. Kwa ni kitu ambacho kinawasumbua watu wengi sana. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo mtu wa aina hii anaweza kuonekana yuko hai, lakini ndani amekufa. Hana mwanga, hana mwelekeo, hana amani. Maana tunasema kwamba ni mfu anatembea. Yaani mtu amekufa rohoni, ila mwilini yuko very very special. Kwa hiyo akiwa kama mwilini yuko vizuri, lakini rohoni ameisha, ndio kwamba vitu vyake bado vimelala. Nguvu ya kuamka mapema. Nataka kuangalia kidogo nguvu ya kuamka mapema. Nguvu ya kuamka mapema kihisia na kiroho. Kuna baraka ya kuamka kabla dunia haijachangamka, si tu kimwili bali kiroho pia. Mtu anayeamka mapema huwa ana nafasi ya kujenga misingi ya kila siku yake ya kiroho. Manake watu ambao ni waombaji sana, watu ambao wanamjua vizuri Mungu, watu ambao wana shauku na kiu na Mungu, hao watu wana misingi yao ya kiroho, sababu wanakuwa anasikiliza Mungu kabla kelele za dunia hazijaanza. Anasikiliza Mungu anamwambia nini juu ya ile siku, lakini pia anajitazama ndani kabla ulimwengu haujamtazama. Anakuwa na mpango ule wa kuamuru siku yake ikae kwa namna gani, lakini pia anaamua mwelekeo wake kabla mazingira hayajamdhibiti. Anaweka commandment kwamba siku isije ikamdhibiti kwa chochote. Zaburi 5:3 Daudi anasema, asubuhi ulisikilize sauti ya Mungu. Usikilize sauti ya Mungu, Bwana, asubuhi nitakuelekea na kusubiri. Kwa nini Daudi alisema maneno kwamba kuamka mapema kufungua milango ya utulivu, wazi wa mawazo na mwelekeo wa kiroho ni jambo ambalo ni la muhimu sana kuliko wewe kukaa na kujisikiliza wewe mwenyewe, zaidi ya kumsikiliza Mungu aliyekuumba kwa kusudi lake. Sasa hapa kuna hatua za kuamka kihisia na kiroho. Kuamka kihisia na kiroho. Hatua za kuamka kihisia na kiroho. Hatua za kuamka kihisia na kiroho. Namba 1, tambua usingizi wako uko wapi. Tambua usingizi wako uko wapi. Je, ni katika maumivu ndio usingizi wako ulipo? Ulilala katika maumivu, au maamuzi au utulivu wako na Mungu ni wapi ambapo usingizi wako ulipo? Ni lazima ujue. Kisha ujue kitu, lazima utaamka kihisia na kiroho. Lakini pia kukubaliana na ukweli. Kuwa mtu ambaye unapenda kuambiwa kweli. Kuwa mtu ambaye unapenda kuzungumza kweli. Ukweli unaweza kuumiza, lakini hauangamizi, unaamsha. Ukiwa na ukweli ndani yako, kweli kuna muda ambao utakuumiza, lakini ule ukweli haujawahi kuangamiza. Utakuja kuona matokeo yake baadaye. Kwa hiyo kubali kuwa mtu ambaye anazungumza kweli. Lakini jambo lingine, omba msaada wa Roho Mtakatifu. Omba msaada wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu aishi ndani yako, sababu huyu ndiye anayefufua roho zilizolala. Mungu akishaamuru Roho Mtakatifu ajae ndani yako, maana yake anachukua yale aliyolala, anayafanya upya. Ilikuwa anafanya kazi zamani, yaka expire kwa sababu ya mpango wa shetani. Mungu anayaamuru yafanye kazi upya, kiwe kihisia na kiroho pia, iwe katika uchumi na katika mambo ambayo unayafanya. Kwa hiyo
Omba msaada wa Roho Mtakatifu kufanya kazi ndani yako. Jambo la 4, anza mazoea mapya ya kiroho. New spiritual life. Anza mazoea mapya, kuwa na maisha mapya. Maombi ya asubuhi, tafakari ya neno, kujipanga kihisia, kufanya kile kitu ambacho unaona usahi kitu ni cha mapenzi ya Mungu na kina uwezekano wa kunikuza. Lazima ufanye. Kifanya kila siku, kisali asubuhi, kusoma neno, ukaenda kwenye shughuli zako, ukaenda kazini. Katika lazima kumshukuru Mungu hivyo, jioni kutoka tena hivyo, kufanya hivyo. Unajua kwamba kuna nguvu kubwa sana katika tabia ndogo ya janga asubuhi, lakini pia mchana na jioni inakuletea matokeo makubwa baadaye. Namba 5, weka uhusiano wenye maana. Kuwa na uhusiano wenye maana, marafiki wanaokutia moyo, si wanaokulewesha usingizi. Usikane na watu ambao wanakulewesha usingizi wa kiroho na kihisia pia, bali kana watu ambao wana mpango mzuri na wewe. Kuamka kihisia na kiroho ni mwaliko wa Mungu wa kila mtu anayetaka maisha mapya. Ni hatua ya kusema, sitataka kuishi tena nikiwa nimepotea ndani yangu. Nataka kuona, kusikia na kuishi kwa kusudi la Mungu. Mungu akubariki sana na Mungu azidi kukutunza. Sijui mimi ni sehemu gani ambao kuna changamoto, lakini Mungu akupiganie. See you next time. Be blessed.